Bobby Kiyoko. All right. We, saseni. Kama ni mwanaume umekaa karibu na msichana mrembo, muulize utakunywa nini. Sikia vile wasichana wanajitetea. Hatia mimi niliacha pombe. But tunaweza nibaya mzinga mbili na ice cubes. Eh? Mko poa? If you do believe that Kenyans are the best in the whole world, sema oh yes. Oh yes. Do you know it's only in Kenya mali mtu anaweza kuuliza swali ukose jibu. Ushiona vile matajiri wanaingia kwa supermarket wakifanya shopping ya pesa mingi, kuna zile specific questions wanaulizangwa. Kuna mtu wa counter amefanya shopping akupale kwa counter, unasikia mtu wa counter anamuuliza do you have a card? Do you need points? Do you need someone to escort you to your vehicle? Hadi ako sure uko na gari. Ukifanyanga shopping ya chini ya tao unaulizangwa swali ya ujinga. Boss, uko na kobole ama tukupee sweetie? Eh? Unatafutiwa aibu. And you know, in life there are situations that make you look guilty, even if you are innocent. Mwanaume ushikuwa umekaa kwa matatu na msichana mrembo, hata mjaongea haumjui. Makanga anakuja akiokota fare, akifika kwenyu bado huyo msichana anatafuta. Kama mwanaume unatoa 200 yako kwa umenyamaza unapeana. Alafu makanga anakuuliza swali ya ujinga, nikate wawili. Kama mwanaume uwezi mwambia kata mmoja, utakaa mbaya. Na uwezi sema kata wawili, haikuwa kwa mpango yako. So lazima utumie creativity. Kwanza unajifanyanga hujasikia kitu amekuuliza. Unaanza kumuuliza vitu zako. Na by the way, si utaniweka kabanas? Makanga akisikia atakuweka kabanas anajua unashuka peke yako. Hmm? And their pickup lines hata kwa gari zenye huwa haziwork. Like personally, this is a real experience. Kuna siku nilikuwa nimekaa na msichana mrembo kwa gari. Nimetafuta vile ndamuongelesha nimeshindwa. Hadi na time gari ikiwa kwa highway inafungua dirisha upepo itupige, aniambie excuse funga. Haongei. Hadi kwanza nimefungua dirisha akaingia kwa handbag akachukua kaleso akajifunika. Nikoona ndamuongelesha aje. Nikoona the best thing ni nimlipie fare. Makanga akakuja nikampatia 200. 100. Nikamwambia kata wawili. Msichana bado aongei. Naona tuko karibu kufika, ikabidi nimuulize. Sasa si mtu anasemanga thanks. Msichana akanyamaza. Nikaamua kama mwanaume huwezi kula pesa yangu ya bure. Nikamwambia makanga, si utaniweka hapo na unisaidie na change. Akanipatia pesa yangu. And Nairobi, if it is very good to be honest in Nairobi. Like mimi napendanga madem vile wanakuaga honest. Ushipata na dem tao amepotea, anakuaga genuine. Anakusimamisha unasikia excuse. Sasa nilikuwa naenda Mudhurwa na mwenye ameniambia Mudhurwa ameniambia kwa karibu na Afya Center. Ni ukweli? Unamwambia pa, nafanya hivi, tembea 100 meters on your right utapata Mudhurwa. Aki asanti sana, may God bless you. Very honest, very genuine. Hajui. Sisi wanaume tunakuanga watu wa kujifanya. Na ukitaka kujua mwanaume amepotea town, kitu ya kwanza anakujanga kwako kwa akismile kama mnajuana. Akifika hapo anaanza stories kuhusu ndugu. Inaitwa Nairobi. Hii Nairobi inaweza kuchanganya ushangae. Kitambo mtu angesimama mahali kama hapa aone mudhuru, asikwizi uwezi ona. Barabara zimejaa watu, alafu ndugu. Unaweza kuwa unajua njia rahisi ya kwenda mudhuru? Anauliza na ujanja. And kuna aibu zingine kama wanaume tunajitafutianga. Ushaona mwanaume ako town ame idol, ana kitu ya kufanya. Umezunguka kila mahali, hakuna mahali unaenda. Unapitia mahali kama Urupa, kunaona kuna mahali watu wanapiga story. Nazi kuhusu, unaamua kuingililia. Ukifika hapo wananyamaza wote wanakuangalia. Kama mwanaume juu aibu unatafutanga kitu ya kukutoa hapo unakosa. Hadi unaanza kuelezea vitu waziwahusu. Wa Kenya, Manchester, tialala. Nilikuwa naenda hivi, sijui niende hivi ama hivi. Wacheni niende hivi, tutaongea. Mtaongea na hakuna kitu unajua. Things that make you look guilty even if you are innocent. Like ushaitembelea rafiki yako Silipova, alafu asubuhi yake unasikia akiuliza bibi yake, kuna pesa nilikuwa nimeekelea hapa na sizioni. Alafu bibi yake anasema, hata mimi niliona ukiekelea hapa na sizioni. Kama mkeni unashikangwa na stress hadi unaanza kutafuta kuliko mwenye nyumba. Angalia vizuri. Vile uliingia asubuhi, tuliingia jana, uliingia aje? Tuliingia ukakaa hapa.
Nikakaa hapo. Tebu angalia chini ya hiyo kiti. Rafiki yako anaamua kuchoma. Nilieka hapa. Juzi Mike amekuja, pesa imepotea. James akakuja, nikapoteza saa. Pia wewe umekuja, but wewe uwezi kuwa mwizi, wewe nakujua. Wewe ni mtu wa maana. Thank you so much. Sami Kioko, God bless you.